Hamjapika mboga kwa nini? Hakuna salad. Imeenda wapi na nilinunua tu jana? Tebukati alichukua, anapaka kwa kipara yake. What are you saying? What is he saying? Hey, sasa nani alimwambia place tulieka? Nika cheta. Hey! Kama Kimeumana! Kimeumana! Ni nani? Vanny boy hapa, Vanny boy mtu mbaya, Ray Van, Vanny boy. Eh, bwana Ray bwana, wewe unapima tu lunch time, si ungenipigia unakuja. Nilishafuta namba zako. Ah, sema tu ni lunch ndio umepima. Hmm. Bwana sasa hii uchumi ni mbaya bwana. Aha. Good morning. How are you? Bwana, it is not morning. Ebu ni Harmonize ni saa ngapi? Saa 6. Saa 6 and this one is greeting me good morning. Bwana, it is afternoon. Hmm? Karibu mgeni. Eh. Karibu wapi, Ray? Ushapika hata lunch? Sirudi upeke alafu ukuje tupige story baadaye. Madam, dakika moja. Sema Kimeumana! Ininoma, ininoma. Nani, Ray? Banafanya kitu bwana. Mwambia siende. Unaringa kituga. Mwana. Imeenda. Pole pole. Ona wewe umeharibu bwana. Wacha niambie pose pose. Ibu jaribu bwana. Imeenda kabisa. Imeenda. Bwana mnaniangusha. Bwana sasa hii ni kunisaidia ama mnanipaka matope bwana? Ama sijaua luku? Bado uko simple unapendeza. Na mbona namuita na anaenda? Madam, hata we unaringa. Kwani uko na nini? Kwani nawe una nini? Nyewe sina kitu, lakini mbona unifukuze bana? Na ukome kunifata. Nataka muniombe. Madam, mimi ni pocha, nitakuletea nyama kila siku. Kuja ebu dakika moja. Allah. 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 Above all, mimi ni night runner. I'll ensure hakuna kitu imekuguza usiku by running scathingly around the homestead just to ensure security. Hey! Madam, madam, unaenda? Hey. Yes, next. Haya! Chimi yaya gotigo ni ngakai. Odogo mi sise meji wako. Ukinshi meji na tiki eto na nyako kai. Yes. You are the people who are destroying our ladies here. Who is your girlfriend? Adiamo! The same Adiamo. Yes, this man kneeling down. Umesema unaitwa nani? Prince Inda. Prince Inda. This one is the Prince Inda. Alisema girlfriend wake nani? Adiamo. Okay. No, usha Adiamo diare yo, no? Ni kama. Era timono. Era timono. Koro era timono tu ubine nyaka chin diare. Kanyu mudjes. Koro Adiamo, uyo Adiamo muliona nini kwake? Ngepi modiere. Uinje kako duoko wa ninge chonge pi modiere. Aya ya ya. Young man, you said having a girlfriend in this school is what? Ubine gatia. So what are we? What should we do for you? Kumba mnihukumu. Exactly. That is what we are going to do. Hukumu ne mwada miika sani. What if we tell you to leave that girl alone? Iruhusu ninywe sumu. Inje kaka mambo yake ni ila mambo sumu kasi. Kisa toto. Look at that. Fanya ni. This one is choking you. This.